nikwambie hii kwa Ezekiel hapa. Hii ni kama London. Hako mpaka street lights, my friend. Hili hili hili. Parking yote. Hii sasa ni kwasi. Hii inabeba 2,000. Hako mpaka na ma breakdown. Hako na ma... Mpaka katabila. Hele katabila. Hele katabila wana. Kuna transistor goods. Mabasi wana basi, mabasi kama ngapi? Mabasi na kama... That's about ten. Ten buses. Ten buses. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10. Wow, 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 wow. Hey, hey, hey. Angalia kanisa sasa, my friend. 6 acres. Wa shamba, yeah? What the hell? Sasa? What the hell? Aki ya Mungu. Nini jamani? Wow, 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 wow. Mrejo. Haya, angalia macho. Ho, ho. Haya, ya iko choo ya juu, ya chini. Mrejo. Hizi ni toilets, my friend. Hizi ni toilets kuchukusaidia. Ai, lelelele. Washrooms, ladies. Wow. Kuna kuna kudanganya. Soma hapo. Imeandikwa ladies and toilets. Chance ni ile mbele. Mrejo. Mrejo. Ngale kanisa. Ngale sasa hii kanisa wana. 6 acres. Ndani. 6 acres. Yeah, land. Amuawul. Nakwambia iko maneno we. Iko maneno we. Ya ya ya. Tasketa usi hivi. Wow. Pure re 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 re. Tama gerotichu. Vizi ona ingine kama hii.